anointing of heaven. Daddy, may we move with your presence. May your presence move with us. In the name of Jesus Christ. Daddy, we bring the name of Jesus, that as you begin, Almighty God, that He go before us and prosper. In the name of Jesus, we need your prosperity. We cannot do without your prosperity. Daddy, prosper us this morning. In the name of Jesus, prosper us in your will. In the name of Jesus Christ, Daddy, we need prosperity. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, prosper this meeting. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, may we reach your will. May we reach that will, that plan that you have for us this morning. Almighty God, reveal it, O Golaka Sokata, Rika Sekitelebonga, Orikandeliano, Orisayika Pieta Lamasuka, Rika Sotorobusikanta Yamana, Olekatirianga Lamasuka, Rikredoske Petelebanuska, Orikanto Yamaska Pediska, O Jehovah, my Father, Lord, we need your power. We need your power to pay ya. In the name of Jesus Christ, we need direction from you. Almighty Father, we need direction from you. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, Jehovah, you are great. Oh, Jehovah, you are great. In the name of Jesus Christ. Laka soto robusete yasta. Rikanto yamaska pedis. Thank you.
Jesus Christ. Oh, Father, we thank you for this morning. Oh, Father, we glorify you. Oh, we worship you, Lord Jesus. Oh, we worship you, Lord Jesus. Oh, we worship you, Lord Jesus. Oh, thank you, Jesus. Oh, Rato, thank you.
us to glorify the name of God for a brand new morning. The Bible says that His mercy is fresh every morning. Hallelujah. The Bible says that the mercies of God are new every morning. So we are going to go before the Lord, thanking Him for His grace and for the freshness of His mercy. And we're also going to pray that God increase us, even in the grace of God. We're going to pray, thanking God for the new mercies this morning. The mercy of God is fresh. It is new. So we are going to pray that God will increase us, that we are going to thank God for that mercy, for the newness of His mercy. Just thank God for His mercy over your life, for His mercy even to reach this place. It takes the hand of God. It takes the glory of God. It takes the power of God for you to appear before the presence of God. Oh my Father, I thank you because your mercies, they are new every morning. In the mighty name of Jesus Christ, your mercy, it is new this morning. Lord, I thank you for the newness, for the freshness of your mercies. Ora Tora, Ora Tora, Marusha, Reka Basko Pata Yiniando. Oh my Father, your word says it is good to give thanks unto the Lord. Oh God, La Kuti Maya Nora.
us forever. We have come to experience, my God, the endurance, my God, of the mercies of God upon our lives. Oh, Father, we have gone astray. In many ways, we have gone astray. But we acknowledge, my God, it takes your mercy that we are standing today. Oh, my Father, we have gone astray. In our thought lives, we have gone astray. But your mercy, oh, oh, my Father, your mercy, in the name of Jesus Christ, mighty God, we have not stood, we have not lived according to the standard, but we thank you, oh God, for that mercy. Oh, my Father, your mercy, they endure forever. In the name of Jesus Christ, your mercy reaches up to heaven. Oh, my Father, we have come to celebrate you, even for your mercy, in our health, in our children. Oh, my Father, your mercy. Oh, my Father, your mercy. Oh, we are nothing without your mercy. Oh, Rama, oh, Seke, Telebo. Oh, my Father, your mercy. It endures forever. Mighty God, may your mercy rest in this place. Oh, my Father, want to experience the healing power of God, even through the mercy of God. Oh, my Father, oh, bless the Lord, oh, bless the Lord, because His mercy, it endures forever. Oh, Father, we have come to experience the mercy of God. Daddy, your mercy is all we need this morning. It is your mercy that we need, my Father. Lord, we are not going to speak about what we have done today. We are speaking of your mercy. Jehovah, your mercy in our families, your mercy in our jobs, your mercy in our health, your mercy in our finances. My God, we have not reached this far because of our know-how. My God, we acknowledge it is your mercy. It is your mercy. Oh, Ramos Katayabasco. Oh, Jehovah, you are greater. Oh, my Father, your mercy, they endure forever. The mercies of God. The mercies of God, it endures forever. Oh, Father, may your mercy endure in this place. Your mercy, oh God, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and forget not all his benefits. And forget not all his benefits. He heals our souls. He restores our souls according to his mercy. Oh, your mercies, it endures forever. Oh, Father, we have come. My God, we have not gone this far because
It is the grace of God, it is the goodness of God that leads people to repentance. Hallelujah. You can struggle with a sin, and you know very well that it is a sin. The Bible is very clear. It says that it is the goodness of God that leads people to repentance. Hallelujah. So there's a repentance that can come through the goodness of God. When God manifests his goodness to you, when he manifests his mercy to you, then it comes with this deliverance. Hallelujah. Amen. It comes with this salvation. Glory to God. Amen. Hallelujah. Amen. Now I want us to go before the Lord, praying for his mercies concerning any area of struggle. You know that area in your life. Why you're struggling, why you're trying. You're trying your best. Now today we want to access the healing power of God, the delivering power of God, but through his mercies. Glory to God. It is the mercies, it is the goodness of God that leads us to repentance. Now go before the Lord and acknowledge God and acknowledge his mercy. Pray that God will shower you with his mercy concerning your struggle, that area of difficulty in your life, in your marriage, at your workplace. You know that area. You know it very well. Now just commit it before God and ask God for his mercies. Oh my Father, we have tried things in our own abilities. My Father, today we have come to ask for your mercies. My God, your mercies. Let your word declare us that it is the goodness of the Lord that leads us to repentance. Father, we have come to access the delivering power of God, even through the mercies of God. Father, I need your mercies. I need your mercies in my life. I need your mercies in my decisions. Father, I'm going astray in many ways in my decisions. But this morning, Lord, I need your mercies. I need your mercies, oh God. I need your mercies, oh God. In my decisions, in my character. My Father, I need your mercies. I need your mercies in my family. My Father, your mercy is all I'm asking for today. Lord, shower my life with your mercy. Lord, touch my character with your mercy. Lord, touch my life with your mercy. We have tried in our own abilities, but we have failed, my Father. Today we want to experience the goodness of God, the goodness that leads people to repentance, the goodness that brings us to our knees, you.
We receive your mercies in our families. Lord, we want to see the manifestation. Now we are going to pray before the Lord. We are going to pray that He should manifest. We are going to ask God to manifest His mercies. Hallelujah. That God will manifest His mercies in our lives. That God will manifest His mercies in our ministry. Hallelujah. We're going to commit the ministry. Asking God. That God reveal His mercies in our ministry. We want God to do such a mighty thing. Something that you will not take credit. Glory to God. Something that you will not afford to take credit. Something that will bring glory to God. Something that when God does it, we will give Him all the glory. So we're going to pray to God that God will manifest His mercies in our ministry. That we need His mercies. That we need His mercies. Now this is a time where we will not present our knowledge before God. We only pursue the mercies. We seek the mercies of God concerning our ministry. We are going to go before the Lord. We are going to raise up our voice. And I want us to pray seriously concerning this very topic. That God will reveal His mercy in this ministry. That God will reveal His mercies in our leaders. That God will do such a thing. A thing that we are going to ascribe all the glory to Him. We are not going to take any credit. Something that we will see and recognize that truly this takes the hand of God. And the Bible says that when the Israelites went into the land of promise, they fought, yes, but they came to a point that they recognized that this far, it cannot, but we cannot go this far. It only takes the hand of God. It only takes the masses of God. So we are going to come to such a place where we are going to acknowledge God for this far, and we are going to ask that He releases, that He reveals His mercies in our ministry. Hallelujah. Oh, Brento Danian, Lakim Payanto. Oh, my Father, this far, it must be You. We acknowledge that this far, it took Your mercy. Father, we have come to pray. Manifest that mercy, even in our ministry, in the name of Jesus Christ. Manifest Your mercies in our ministry, in every department of our ministry. Lord, we want to see a manifestation of Your mercy, a manifestation of the mercies of God, a thing, a mighty thing that we are going to recognize. Because they were
good people because they were better than others. You brought them because of your mercy. Were it not been for your mercy, they could have not stepped into the promised land. Almighty Father, we want to step into our promised land out of your mercy. Because of your mercy, oh my Father, we need such an invitation. Lord, catapult us into a new level. Lord, take us to a new dimension in ministry through your mercy. In the name of Jesus Christ, oh my Father, through your mercy, oh God, through your mercy, my Father, your mercy, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, all the mercies of our God. Lord, we need those mercies in our life, in our ministry. In the name of Jesus, take us to new levels, new dimensions in ministry, new dimensions in prayer, because of your mercies. In the name of Jesus, new dimensions of prosperity, because of your mercies. New dimensions of ministry, because of your mercies. New dimensions of power, because of your mercies. New dimensions of glory, because of your mercy. In the name of Jesus, new dimensions of healing, because of your mercy. New dimensions of operating in the presence of God, out of your mercy. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kikao hicho. Bwana amenena nasi. Ningependa tu kurevisit what happened last Sunday. When we left, there is a message that I got. Just sit down a little and then we'll continue. Every time we pray, we expect God to answer. Sivyo? Bwana asifiwe. Tunapoomba tunatarajia kwamba Mungu atende. Na kuja kwetu kanisani, atupendi iwe kama desturi, kama routine. Kwamba ninapokuja leo, tena nakuja kesho na hivi ndivyo huwa tunabehave kanisani. La, kuja kwetu tunataka kwamba tukutane na Mungu, na isiwe kama desturi ya kawaida, kama vile wanadamu kukutana, tuseme kama vyama na mambo mengine. Ni mahali ambapo panatakana pabadilishe maisha yetu ya sasa na yajayo, na badilishe destiny zetu. Bwana asifiwe. So, wakati baada ya kutoka katika ibada hii, katika juma hili, kuna jambo ambalo niliona katika ndoto. Wakati mwingine Mungu zungumza katika ndoto. Ndoto zingine huwa mawazo ya wanadamu. Bwana asifiwe. Amen. Lakini pia Mungu zungumza katika hizi ndoto. Kwa sababu gani? Wakati mwingine tunajipata tuko katika mara nyingi mazingira ambapo tunakuwa ndani, mazingira ambayo si tulivu. Mazingira ambayo yana kelele nyingi. Na kwa njia hiyo inakuwa vigumu nafsi zetu ama roho zetu kuconnect na roho ya Bwana ili tuweze kupata ujumbe ambao Mungu anataka tupate. Na kwa njia hiyo, kwa sababu Mungu anatupenda kwa neema yake, wakati mwingine anangojea wakati ambapo tumetulia, tumelala. That is sometimes for most of us. Huo ndio wakati mwingi ambao mtu anaweza kujipata for some time, maybe 1 hour, 2 hours, 3 hours, 4 hours, kama amelala na ametulia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika njia hiyo Mungu hupata nafasi ya kuzungumza nasi. Na nyote mnaweza kushuhudia kwamba Mungu ametutembelea wengine wetu, na kuna mambo mengi makubwa ambayo Mungu amefunua katika maisha yetu kupitia katika ndoto. Bwana asifiwe. So, katika moja hapa ndoto zangu, wakati ambapo baada ya hiyo Jumapili niliona tuko kanisani. Na baada ya lile neno ambalo niliweza kuzungumza, niliona mtu amesimama kwa ukuta. So yes, some of us people became very angry. Na mimi nataka kusema, wakati nilipoona hii ndoto nikajua kwamba hii
whatever the response, it reached heaven. Na nikajua kwamba, how we perceive the word. Neza kukubariki, ilete mfusho wa Mungu kwa kwama, iku introduce kwa hali ya bosi, so let me not mention. Bwana asifiwe. Yesu alisema heri walio wale ambao hawakuutiwa ndani yangu. I don't know how to interpret it, but blessed are those who are not offended in him. I'm not using the words that are supposed to be used, but in these days, these last days, what I know is that from the information I have according to the word of God is that so many people will be offended. So many people will be offended the word of God, and they were offended in Christ. When Jesus was walking on this land, on this earth, so many people were offended. He walked on the streets, he taught, he fed many. He healed them, miracles happened. But when he stood to teach, there are people who got offended. There are times they even took stones and they wanted to stone him. But that was not the way God wanted him to go, so they didn't kill him. That way, Bwana asifiwe. Until when the appointed time came, that is when he left in the proper manner that was designed for him to go. Sindio? So this offense, kwamba unakuwa corrected, because niliona kitu kinakaa kama zigzag. Kuna vitu zingine zinakaa zinatumiwa katika electronics, watu wanapenda kufungua fungua hizo vitu. Kitu ambacho ukikufungua hivi kinaweza jifungua. That's zigzag. Lakini katikati yake pia there was something else very dark in it. And when it was standing around there, and I saw people, ndani ya mioyo, people became so angry and they checked their eyes and they looked at me with anger. I don't know if I've seen people looking at you with anger. Umeshaona mtu ule anakuangalia na hasira, not ndani anakasirika, alikuwa na uwezo. Angekupiga, ama angeamka na kutusi. Umeshaona sura kama hizo? That is what I saw. And then there was another one who went. And he was living in the spiritual realm. Sometimes the environment doesn't appear the way it appears here. But that place was the church. There is a wall like this one on the other side. This one was sick. I put up and I can lean kwa hii ukuta na karudi chini na nilipoona sura yake. Ilikuwa imebadilika na amekasirika na kama ana strain, mizizi imetoka hivi, mishipa. Na ndani ya macho yake, yani alikuwa na hasira, but kulipo nilipoangalia ndani, I saw it was a demon, she was possessed. Bwana asifiwe. So I don't know how that message came out that day, but there is something I know about this word when it is being preached. Kitu moja ninajua kwamba when a preacher is preaching or somebody is teaching the word and it is touching me, mpaka nasikia kama mtu amemwambia, mimi najua najulikana in the records of heaven. Na nikikosea, si siri. So mimi najua sasa naweza tembea kanisani na mhubiri alenge tu neno, ananiangalia tu. Yaani ile neno ni mimi tu. Nikisikia hivyo na nijifunza kitu moja, I will humble myself and repent. Because when I repent, nasikia hiyo kitu inakuwa lifted na nakuwa mwepesi. So najua mimi nakuja kanisani kukombolewa, si kwa sababu ya utakatifu wangu. It is not because of my righteousness. In fact, the righteousness of God is a gift from God. This righteousness we have, it is the gift from God. Bwana asifiwe. God, it pleased God to hide us in his only begotten son. And when he looked at us through his son, we become his righteousness. Bwana asifiwe. And in him, there is no evil. Kwa hivyo kama ameni feature ndani yake na nifuata procedure. Procedure tu ni kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Ili yeyote amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. And because we believe in him, we have everlasting life. Sindio? And also ukisoma pale mbele anasema kwa sababu tunamwamini hatuhukumiwi. We are not condemned because we believe in him. Sindio? So we are not condemned. Kama kuna wakati mwingine tunajipata tunakosea ama tunaonyesha mambo mengine ambayo si mazuri, tujue kwamba mwili ambao tulizaliwa ndani una vita vyake ambao unapigana. Na mwili huu, saa zingine una haba mambo kama ya attitude mbaya, kukasirika, kutoridhika. Na saa zingine utapata mambo mengine yanadhihirika ndani ambayo si mazuri. Saa zingine mwili unataka mambo yake, na wakati unapotaka mambo yake, tukikubali hayo mambo na kutaka kuyafuata,
Kama vile mafundisho ulimwenguni inavyosema follow your heart. Follow your heart, utapotea. Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, we don't follow our heart. Sindio? Unaona vile shetani amedanganya. And sometimes when your heart guides, believe asema moyo ni mdanganyifu, sivyo? Moyo ni mdanganyifu. Na huu moyo unawaka sana na mwili. Unakuambia eat when you are not supposed to eat. Inakuambia chukua kile when you are not supposed to. Mimi sikujua hapa ndani kuna watu wanaweza kuwa na vitu maybe wanakunywa ama mtu ameshawaiocha. Jenda sana. Just mentioned it. But also I also experienced it one day that when I was talking to somebody in the church after the it was before in the morning. Na nikasikia harufu, nikashindwa mimi nimesikia ama ni kitu kibaya ama ni kokayole, unajua mtu anaweza pita nyumba ziko hapa, si ndio? You can hear. So I just talked that day, I never planned when I was viewed. Who wants to tell, nani anasema niombe msamaha? Sababu nasikia mtu akisema I will not apologize. But who feels that I should apologize for what I said last night? Tunakubaliana kile nilizungumza? Hebu inua mkono juu. Wacha malaika wa Mungu ashuhudie. Bwana asifiwe. Because we come to church to be corrected. Hatuji tu kanisani kukuja kama routine. Kwamba sisi tukiingia kanisani kitu ya kwanza kile huwa tunafanya, mtu usimama mbele, tunaimba praise and worship, tunakaa chini, programa anachukua, baadaye ataita worship team tena, waimbe, baadaye tuchukue sadaka, it is the routine. If it becomes just a routine, it may not deliver. But when the Spirit of God is at work, He searches the hearts of men. And when He searches them, He sees what is wrong and He corrects. Bwana asifiwe. We are not evil, we are not wicked. We become wicked when we refuse to repent, when we become unrepentant. Bwana asifiwe. Kwa hivyo turuhusu madhabahu ya Mungu iunganike na madhabahu ya mbinguni na itafute, tukiambia chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu, angalia ndani mwangu kilicho kiovu, ondoa. Sometimes sitaonyeshwa mimi, lakini mtu atasimama tu na ataanza kuniambia uko hivi, uko hivi. It has happened. And sometimes even there is a time I testified here. Kuna wakati mambo alikuwa anashuhudia. Anakuja akisimama tu kwa madhabahu, anaongea kuhusu upendo. Kuhusu upendo. I never used to tell him. But hiyo kitu nilikuwa nasikia ananigonga, ananigonga. Na wakati huo I was just newly married. Na nilikuwa nimeanza kukauta mambo mengine sijawahi iona. Katika plot kule tulikuwa tunakaa tu kwa na shida tukianika nguo. Nilikuwa sijawahi ona mtu kama hizo tunaweza anika nguo mtu atoe. Ama mtu afrustrate kwa sink. So they were very new and I knew I was living among enemies. Nilikuwa na feel vibaya. So tukija kanisani, anafundisha hii sada. Alikuwa anafundisha kuhusu upendo, kuhusu upendo. And when we come to fellowship, we sometimes tunakuwa na home cell kwa nyumba. Nora akija kwa nyumba, anaongoza wimbo. Anaongoza wimbo, kuna wimbo Nora alikuwa tu anaimba, anasema, imeandikwa, pende jirani yako. And that song used to attack me so much. Na sikuwahi mwambia. But with the time, I came to understand, God is communicating to me to bear with my neighbors. Nijua kwamba nakaa na watu tofauti, watapia tofauti, watu nisiyojua, and I'll meet such people. Bado hata maisha yangu ikiendelea kule mbele, mimi mwenyewe najiangalia, nitabehave aje katikati ya watu kama hawa. Kwa sababu bado wako, nitawapata kazini, nitawapata ndani ya gari, nitawapata katika sehemu nyingi ambazo watatembea, hata kwa duka, nitakutana na mwingine tena kujibu vibaya. How do I behave? Character. Hizi vitu zimejificha ndani ya mwili. Hazitafanya niseme sijaokoka, I'm saved. But along the way, katika safari ya kwenda mbinguni, kuna mambo ndani mwangu lazima ni deal nayo. Bwana asifiwe. So sisi tukubaliane nayo. Tukubaliane na neno la Bwana. Tukubaliane na neno lake. Vile anavyosema, na kama tunaona kitu ndani, we repent. So that we do not give the devil chance in our meeting. Bwana asifiwe. And then on that day, when I was seeing that, I saw three demons. Zilikuwa zina move inside here kama drones. Na zilikuwa na macho mawili. Makubwa makubwa, zinakaa shaped kama round. Ni kama vitu kama kichwa tu kubwa, lakini kimwili nyama tu ya mtu. Lakini they are demons. And ingine ilikuwa inapanda kwa ukuta, ingine inakuja ina crawl, ingine inatembea. Zilikuwa tu unajua drones vile huwa zinatembea. That is what was happening. Then I realized, these are the spirits that are fighting us in the church. And if you want us to conquer them, we must cooperate. Tukubaliane na neno la
Mungu. Tukiambiwa tuombe, tuombe. Tukiambiwa tutubu, tutubu. Tukiambiwa tukatae hizi vitu. Hiyo ndio safari ya kwenda mbinguni, tuzikatae. Lakini tukiwa unrepentant, you cannot fight. You cannot fight God. Bwana asifiwe. Amen. I talked about being an instrument of the devil. Na nikamwambia kwamba katika shamba la Eden, there was the serpent. The serpent hakuwa na hiyo shape originally kulingana na hiyo scripture. Lakini the devil, wakati ambapo malaika wa Bwana ilikuwa imekuwa fikia zamu ya malaika kwenda kujiwakilisha mbele za Bwana. Malaika wa Bwana amena, so the guardian angels that were guarding Eve, Adam, pia walienda. So the devil akaona akasema ako peke yake, nitamfikia namna gani? Nitamfikia because he must use our body. Na akaona the serpent was on the wall. Akaenda akaambia the serpent, tafadhali nataka kuongea na Eve, nataka kuongea na Eve. Tafadhali meruhusu, akasema hapana, anakamwambia kila alitaka kufanya. Akasema hapana, the serpent knew, nitakosea Mungu. Akamwambia hapana, don't worry, si wewe utasema, I just want to use your mouth, just be my mouth. Then akasema okay, if it is not you, akadhani atakuwa na excuse. And because he allowed himself to be used, look at what happened. Adam aliuliza, wakati Mungu alikuja sasa kumtembelea, akapata Adam anajificha. Akaita, Adam uko wapi? Nilikusikia unakuja, nikakimbia kwa sababu nilijipata niko uchi. Then what happened? Kwa nini, nani alikuambia uko uchi? Ulikula lile tunda. Akasema mke ambaye ulinipa, alifanya nini? Je, aliyenipatia. Naye mke naye akasema, "Yoka, God." Si kwamba Mungu hakujua the problem was, but he went to the root. Utapata kwamba he did not even address the devil himself, kwa sababu kesi ya shetani ilisha katwa zamani. Aliendea nani? Aliambia wewe. Because he allowed himself to be used. Tunaona kwamba mikono zilidisappear na miguu zilidisappear. Na katika siku hiyo nikaemphasize ya kwamba do not allow yourself to be used by the devil. He needs a body. Even to enter a meeting like this one, he needs a body. Bwana asifiwe. Even to enter your house, even to attack you, he needs a body. Even to stand at the gates, kama zile za Moses ukipita, he needs a body. Do you understand? So tutunze wokovu wetu kwa kuogopa na kutetemeka. Kwambie tu Mungu, malango yangu yalindwe. Mimi sitaki kumtumikia shetani. Na kila wakati ambapo nimekuwa the mouthpiece of the devil, ninakataa. Mungu unanijua. Hii damu ilipomwagika haikubagua. Ilikuwa ya wale watakaoamini. Nami nimeamini. Let this power in the blood work on me. Let the manifestations of your mercy manifest in my life to deliver me from this yoke, from this bondage. I belong to you. That is what God wants. See what? God is so powerful. He can make you do what he wants. When Jonah tried to run away from him, si alimfanya tu akaenda. Lakini yeye hataki hivyo. Yeye anataka use your own free will. Usema Mungu ulazimisha mtu. That is where anakungoja. Sema tu, anajua uwezi peke yako. But what he wants, just declare. Mwambie tu mimi hivi ndio nataka. Nataka Mungu nakutaka kuisha. You will come in. Kiso zingine atakustrengthen, you will start, he will fill you with the Holy Spirit, you will begin to glow, the evil garment of wickedness will depart and he will restore the proper garment that was designed for you from the foundations of the world. And you look different. Wherever you go, demons will see you and they will know. You do not belong to the devil, but you belong to who? To God. Tunaelewana vizuri. So I've just passed my message. Nataka tusimame tukimaliza wakati huu, nafasi hii. Tuambie Mungu tu kitu kulingana na kile ambacho tumelisikia. Bwana asifiwe. Yeah, tutasanga. Anza tu kuambia Mungu. Ambia Mungu tu kulingana na vile umepokea hilo neno. Talk to him. There is something he wants to hear from you. He wants to hear what you are saying concerning what you have just heard. We've been praying about the manifestations of his mercies. And his mercies endures forever. These mercies are for us. The mercies of God are for us. They are for us to be delivered, to be perfected. Baba, asante kwa ajili ya rehema zako Bwana. Rehema zako tu ndizo zitakazo tuwezesha kukamilika. Rehema zako ni kwamba tukamilike. Rehema zako, tunaomba rehema zako. Baba, tunatubu katika sehemu ambazo
ambazo tunapotea, tunapotoka, tunakasirika. Wakati ambapo tunarekebishwa, Baba, natubu, natubu. Naomba rehema Mungu wa Israeli, wakati ambapo tunapita kiasi na kunungunika katika mawazo, katika nia, katika matendo. Baba, natubu. Naomba rehema Baba, nasimama Bwana, fanye katika pepo kwa ajili yangu, kwa ajili ya jamaa yangu, kwa ajili ya huduma Ethel Gospel Mission. Onekana Bwana kati yetu kwa ajili ya rehema na neema zako. Baba, tukombolewe. Baba, ninakubaliana na neno lako, ninaliamini neno lako. Ninaomba Bwana unitakase, uniondolee dhambi ya kunungunika na kukasirika, dhambi ya kuona kwamba sikufaa kuambiwa vile. Baba, ninatubu. Naomba Baba unitakase. Baba, mwili wangu ni mkalaka ambapo Roho Mtakatifu wakaa, nami ninaomba chukua usukani katika mwili wangu. Utawale mwili huu mfalme, utakase moyo wangu Bwana, nisije ukajaa uongo ibilisi akautumia Baba hata kupotosha wengine na kuongoza katika njia isiyofaa. Baba, ninaomba tulindwe nawe, tuhifadhiwe nawe, maisha yetu yakombolewe, nyumba zetu zikombolewe, watoto wetu wakombolewe. Mfalme, laana za wachawi katika maisha yetu zifunjike katika jina la Yesu. Baba, tunaomba tutembelee, tutembelee kwa njia ya kipekee, tushike mkono Baba, utuongoze katika njia zako Mungu wa Israeli. Maisha yangu nakupa, moyo wangu nakupa, mwenendo wangu nakupa, jamii yangu nakupa Bwana, huduma hii naikabidhi mkononi mwako Baba. Onekana unganisha madhabahu haya na madhabahu ya mbinguni, rehema zako zikawashe moto wa Roho Mtakatifu utakaofukuzilia mbali kila roho chafu, kila mkonde zinazotembea kati yetu kutaka kupotosha na kuzuia watu wako wasimame imara katika neno lako. Baba, tunaomba tulindwe mahali hapa, pakawe mahali pa kukombolewa, ibada hii kawe ibada ya kukombolewa, ibada ambayo Yesu utaonekana, utadhihirika kwa njia ya kipekee katika maisha yetu, ili popote tuendapo tuwe kielelezo. Baba, mali tuwe kielelezo, barua njema itakayosomwa na watu wote iliyo na ujumbe wa kimbinguni, iliyo na ujumbe wa Yesu, uliye na ujumbe wa rehema za Bwana katika wanaomfalme. Asante Baba, jina lako lihimidiwe. Tunapoendelea nena nasi, takasa departments viongozi wetu wakombolewa, wafunikwa kwa damu ya Yesu. Nataka tuombe kwa ajili ya end time. Ambia Bwana atende jambo katika end time gospel mission. Nena jina end time gospel mission. Taja jina hilo, taja jina hilo. Baba, tenda jambo katika end time gospel mission. Baba, unajua maono ya end time gospel mission. Baba, ninaomba zungumza katika huduma ya end time.
for the families and the mothers and the daughters that are in this family. Can you just pray? Pray for them. Pray for them. Baba, ninaomba Bwana. Takasa wa mama katika huduma hii. Takasa wa msichana katika nyumba hii. Takasa huduma ya mama katika jina la Yesu. Sambaratisha nguvu za giza. Ninafunga akili za kishetani. Thank you.
shattered families and still we wonder what happened in our lives. Can you pray? Can you begin to pray? Father, in the name of Jesus, we destroy household wickedness, things that are hidden in our houses, in our families that are eating us up, eating our children, and fishing them away from the path of righteousness. Today, in the name of Jesus, we call upon the fire of the Lord to consume the household wickedness. Let it be consumed by fire. Let every household wickedness, every evil altar, whatever belongs to the devil that is hiding in our houses, in our homes, that is the devil is using as a foothold to attack our homes today. Let it catch fire. Let it catch fire. We break those altars. We break those strongholds. We destroy and scatter powers and principalities of darkness from the village and in the city. We break their networks. We demolish the high places, oh Lord, that are raised, that are oppressing your will in our lives, in our families, in the mighty name of Jesus. We look upon you, Jehovah, that you have blessed me manifest in our lives. Manifesting in each individual's life here today. For that it will be a day that we shall experience a mighty turnaround. Let this day be different from the other days, oh Lord. Baba, siku ya leo ikalete mabadiliko, ikazae matunda. Baba, tukazae matunda atakao kupendeza. Kwa kweli Mungu ishie milele. Tuondolea hasira na kunungunika. Baba, katujaze roho toba, roho msamaha, Bwana, kutubu mfalme, kwa kunyenyekea mbele zako. Roho wa ibada mfalme, utakatifu wako ukakolee ndani mwetu kwa ajili ya rehema zako. Baba, tuone jinsi unavyotaka tuone. Tusikie jinsi unavyotaka tusikie. Tunene jinsi unavyotaka tunene. Asante Bwana, wewe ni mponyaji. Nakemea magonjwa ya kifua katika jina la Yesu Kristo yatoweke. Katika jina la Yesu yatoweke. Miguu yetu ikombolewe kutoka katika network za mapepo katika jina la Yesu. Miguu yetu itembee katika barabara zilizonyooka, katika njia iliyonyooka Bwana, kwa ajili ya jina lako. Tutembee katika njia iliyonyooka. Njia takatifu, Mungu wa Israeli, tunakataa kupotoshwa. Nguvu za giza zinazotufukuza na kutukimbiza na kututoa mahali pa kubarikiwa kwetu, siku ya leo tunageuka kwa nguvu na mamlaka tuliopewa. Tunashambulia ngome hizo na kuziamuru zirudi kule zikotoka kwa kishindo, katika jina la Yesu. We possess our possession. Tunamiliki mfalme wa amani. Tunamiliki, tunamiliki katika jina la Yesu, kwa kuwa Baba umetupatia. Asante Mungu wa Israeli. Nena nasi, takasa madhabahu haya, takasa ukumbi huu. Baba, sikia vilio vya moyo wetu Bwana. Baba, ukaweza kutujibu kulingana mapenzi yako, kwa sababu unatupenda. Atakayesimama mahali hapa na kuli
tunena nilako Bwana, tunataka kusikia sauti yako, tunataka kusikia shuhuda zako, tunataka kusikia Bwana mbingu imefunguka, Baba na baraka zetu zilizoshikiliwa katika anga zikiachiliwa na kutufikia, zikitufikia, zilizoshikiliwa baharini ziachiliwe zitufikie, zilizoshikiliwa kwenye ardhi ziachiliwe zitufikie katika jina la Yesu. Ninakemea laana zote zinazoambatana na udongo ambazo ziliunganishwa na udongo uweka watu wako chini popote waendapo anguke katika dhambi ya zinaa siku ya leo, na nakemea laana inayoambatana na udongo inayoambatana na ardhi tunayokanyaga, laana za wanadamu mfalme wa amani, laana mfalme zinazotoka mahali pa kujua na tusipojua siku ya leo, na vunja laana za uzinzi, laana za usherati, inavunja laana zote ambazo zinafanya watu hawawezi kujizuia, miili inainuka na kuwakimbiza katika njia isiyofaa, inavunja laana hiyo, inavunja laana hiyo. Mungu wa Israeli uliyekuwa na rehema juu ya mwanamke ambaye alilaumiwa, Mungu wa Israeli, wakati ambapo makuhani walimshambulia na wakasema tumempata hadharani, Baba ulionyesha rehema zako asubuhi ya leo, tumeomba kuhusu rehema zako zikadhihirike hata mahali hapo, Baba mfalme, ukavunje laana ya udongo, ukavunje laana ya udongo kama vile ulivyoonyesha rehema zako, ukainama chini, ukaandika chini, ukasema asiye na hatia na hao wa kwanza kumpiga jiwe, hata watu waliokuwa na mlaumu waliondoka, waliokuwa na hukumu waliondoka. Siku ya leo Yesu, andika katika ardhi yetu, Baba tukombolewe, watoto wetu wakombolewe, nyumba zetu zikombolewe, jamii zetu zikombolewe, laana ya usinifu na usharati ivunjike unaponena katika maisha yetu, laana za upotofu zivunjike upwene unaponena katika maisha yetu, Baba tena Bwana, tena Bwana, kwa nguvu zetu hatuwezi, tunatamani tuwe watakatifu, tunajua kwamba si vema tunayofanya ni maovu, lakini peke yetu hatuwezi, tumekukimbilia, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Onekana Bwana, utakase mapato yetu, utakase fedha zetu, ondoa mapepo na laana katika mikono yetu inayopeperusha baraka, inayozuia Bwana utukufu wako kudhihirika, hata katika huduma zimejificha katika mikono. Siku ya leo Baba, ninashambulia kila nguvu za giza, wingu la shetani, sura mbovu iliyojificha katika mikono, katika jina la Yesu naitoweke, naitoweke sasa, naitoweke sasa, mikono yetu ikombolewe. Baba, tunapoinyosha ibarikiwe, tunapokuza chochote kibarikiwe, baraka biashara zetu zibarikiwe, utukufu wako uonekane. Tunanena upako wako juu ya mikono hii, upako wako juu ya mikono hii, tukisalimia aliyepakawa, mapepo yatoweke, wakombolewe, kwa sababu tumenyosha mikono hii. Mikono hii ni mikono ya watumishi wako, mikono hii ni mikono ya wana wa Mungu, mikono hii ni mikono ya wanaomwamini Bwana, waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo iliyotoka pale msalabani, si kwa mapenzi ya damu wala nyama, bali kwa Roho Mtakatifu. Baba, mikono hii ikawe mikono ya miujiza, ikawe mikono ya upatanisho, ya utukufu wa Bwana. Asante Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Na Bwana awabariki.